Viongozi na wazee kutoka jamii za Waborana na Wameru katika kaunti ya Isiolo wameandaa mkutano wa amani kufuatia vita vya kijamii vilivyozuka siku ya Alhamis. Na machafuko haya yalijiri baada ya mhudumu mmoja wa bodaboda kuuawa kwa madai ya wizi. Mabaki ya pikipiki hii iliyoteketezwa pamoja na lori lililopelekwa katika kituo cha polisi cha Isiolo ni ishara tosha ya machafuko ambayo yameshuhudiwa mjini humo siku mbili zilizopita baina ya jamii mbili zinazozozana, kuuawa kwa mhudumu wa bodaboda kwa madai ya wizi kukichochea vita kutoka kwa jamii nyingine. Hai, mandege leo zitakufa. Kilichojiri baada ya tukio hilo ni mashambulizi katika maeneo tofauti. Sisi wote ni ndugu na wahalifu ni wahalifu. Tusishikanishe wahalifu na jamii. Wahalifu wanaweza toka jamii yoyote, lakini kitendo ile ambayo imetendeka tunakemea. Nataka kuahidi ya kwamba kama watu wa usalama hapa, tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba usalama unadumu, lakini tungetaka cooperation ya kila mtu. Jumamosi jioni, basi lililokuwa linatoka Nairobi kuelekea Isiolo lilishambuliwa katika eneo la maili saba na kundi la vijana waliokuwa wanalipiza kisasi cha kushambuliwa kwa lori. Watu kadhaa walijeruhiwa katika matukio hayo. Mambo ya kufunga barabara, mambo ya kupiga mawe gari, mambo ya kupora ni mambo ambayo itatuletea shida zaidi. Haiwezi kusuluhisha shida hii. Kwa hivyo naomba viongozi wote tushikane kwa mikono, kwa sababu wale wahalifu wakitenda hii kitendo, jamii yote haikuwa na hawa. Viongozi katika eneo la Isiolo waliandaa mkutano wa kutafuta suluhu ya vita hivyo ambavyo viliendelea kwa siku tatu mfululizo. Tunahimiza uwepo wa amani na utulivu, na mtu yeyote katika jirani yako ambaye anafanya uchochezi, tafadhali piga ripoti kwa county commissioner ama police commander. Washukiwa watatu wametiwa mbaroni, huku viongozi hao wakitarajiwa kukutana na wahudumu wa bodaboda Jumatatu hii katika juhudi za kutafuta amani. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.